kusikiliza, kwa sababu huwa unawatia moyo, watie bidii, wajitume. Hao Wakristo nataka kuambia ule kijana yeyote ambaye karibu na wao, wawafundishe kwamba Mungu hawezi chezewa. Cha pili ni kwamba hivi sisi tumefika mahali tulipo kwa sababu Mungu ametupenda na ametufungulia milango. Tusipate hera kama akina Willy Paul, alafu tuanze kuvua mashati, kuonesha underwear, kuonesha matiti. Sasa hiyo ni hiyo si tabia nzuri, kuonesha matiti na wewe ni mwanaume bana. Asante. Ni wala wafuati Kristo tunawatandika na tunawaambia watoke nje. Neno lako la mwisho kwa mashabiki unasemaje? Shetani ashindwe. Ambia Willy Paul avae shati.